Bismillahi rahmani rahim. Hii ni episode ya 6 part 6 ambapo tunamalizia na kauli ya Imam Ali karamallahu ta'ala wajhahu. Katika utabiri wake huo alibainisha hali ya umma wa Kiislamu utakavyokuwa, na kwa hakika kabisa hali tulionayo katika zama hizi ndivyo hasa inavyoendana na utabiri huo, kwani hata baadhi ya wanavyoni tuliokuwa nao wameacha kazi ya kuhuisha umoja na mshikamano wa Uislamu na kuhuisha imani za waumini wa Kiislamu, badala yake wanashughulika na mambo ya bid'a na firqa katika juhudi za kuzidi kuwagawa Waislamu. Naam, tunarudi katika somo letu hili ambapo tutatoa maelezo juu ya malengo makuu ya kuteremshwa Al-Qur'an Al-Majid. Sasa tunaingia katika section ya 7, lengo la Al-Qur'an. Ni yapi malengo makuu ya Al-Qur'an? Hakuna shaka kutakuwepo na malengo mengine, lakini sisi inshallah tutarakiz katika malengo yale yaliyodhihiri na yaliyo makuu kwa waumini wa Kiislamu bishakli takhsis na kwa wanadamu wote bishakli am. La kwanza, lengo la kwanza, kulingania watu katika uongofu, katika njia sahihi, katika dini ya pekee ya Mwenyezi Mungu. Hilo ndio lengo la Qur'ani. Kwa kumtambua Mwenyezi Mungu mola na muumba wa vitu vyote asiye na mshirika, yani hiyo ni tauhid, na kuwatoa wanadamu hao katika kiza cha ujinga, kiza cha upotovu wa kuyabudia miungu isiyokuwa Allah, au upotovu wa imani na itikadi batil zenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, imani na itikadi batil zenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika utukufu na cheo chake. Aya ya kwanza katika sura Ibrahim inatupa ushahidi huo aliposema jalla wa ala, baada audhu billahi minashaitanir rajim, alif lam ra, kitabun anzalnahu ilayk لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. تفسير يا مناهي هي شن كتاب تلتقو ترمشيا كواكو إلي واتو واتو كوين كيزا نكو أبليكا كوين موانغازا وإذن يا مولاواو إلي وفكشيا كوين نشيا يا علي ننغوفو من يكو هميديوا. Tunaona hapa Mwenyezi Mungu ametumia majazi katika sigha ya tashbihi kwamba ameufanya upotovu ni sawa na kiza, na kufanya Uislamu sawa na nuru yenye mwangaza. Na neno sirata ni kinaya, akikusudia mfumo wa Uislamu. Na hakuna njia nyingine ya mbadala yeyote ya uongofu isipokuwa njia aliyotuelekeza yeye jalla wa ala, na kututaka sisi viumbe wake wote kuifuata njia hiyo, kama alivyoamrisha katika aya 153 katika sura ya 6 aliposema baada audhu billahi minashaitani rajim, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraka bikum an sabili dhalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Tafsiri ya maana hii, na hakika hii ndiyo njia sahihi iliyonyoka, basi ifuateni na wala musifate njia nyingine zikakugaweyeni na kukupotezeni. Haya ni mausia aliyokusieni yeye mola wenu ili upate kuwa wacha Mungu. Sadaqallahu alazim. Na kwa ajili hiyo sisi waumini wa Kiislamu ndio tumelazimika daima na mara zote na katika ibada zetu tuwe tunamuomba yeye subhana atupe uongofu wa kutuongoza katika njia yake hiyo iliyonyoka iliyo sahihi, kama tunavyofanya katika kila ibada ya sala tunasema ihdina siratal mustaqim. Ni dua na maombi hayo. Na kama ilivyokuja katika sura At-Talaq aya ya 11 anaposema mtume ambaye amekusomeeni aya za Mwenyezi Mungu ambazo ni Al-Qur'ani zinazobainisha haki na batil ili kuwatoa walioamini na wakatenda mema kutoka katika kiza kuwapeleka kwenye nuru. Hii ni katika sura At-Talaq aya ya 11. Ama lengo la pili ni onyo au indhar kwa walimwengu. Anaposema Mwenyezi Mungu Jalla Ala, تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. هي كتابة سورة الفرقان آية يا كوانز. هل كذلك كتوا بشارة جيما كواتو ويما وتبطم عليكم ميما. القرآن يمكوجا كفانيا كاسي هيو يكوانيا مكافيري مشركين نواتو ووفو بموجنا ونافكي جو يعذبو كالي وتكوه يبطا كواكوين دكواه كنيومي نعمري نماغيزو منيزو مونغو نمتوميواكي. Na wale wanaokufuru aya zake, wakati huo huo imekuja kuwapa bishara njema watu wema, watu walioamini na kufanya mema na kumcha Mwenyezi Mungu, kwamba watapata malipo mema yaliyo makubwa huko akhera inshallah.
Ushahidi huu tunapata katika aya 92 sura ya 6 aliposema jalla waala, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqun ladhi baina yadayhi walitundhira umma alqura wa man hawlaha walladhina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi wa hum ala salatihim yuhafidhun. Tafsiri ya maana hii, na hiki ni kitabu tulichokiteremsha kilichobarikiwa chenye kuthibitisha na kuhakikisha yale yaliyotangulia, na ili waonye kwayo watu wa miji ya Makka na ile pembezoni mwake, na wenye kuamini akhira hao ndio watakuwa wamekiamini, nao huzihifadhi sala zao kwa kufuata masharti na taratibu zake. Na akasema tena jalla wala katika mawki mwingine, katika aya nyingine, wakadhalika anzalnahu qur'anan arabiyan wasarrafna fihi min alwa'idi la'allahum yattaqun au yuhdithu lahum dhikra. Tafsiri ya maana hii, na namna hivi tumeteremsha hiyo alqur'ani kwa kirabu na tukakariri humo maonyo na indhar ili wapate kuogopa au iwaletee makumbusho. Ama lengo la tatu kwa kuteremsha Qur'ani ni kwa ajili ya kutoa hukumu na kubainisha mambo waliokhtilafiana manasara na mayahudi katika vitabu vyao. Ushahidi huu tunapata katika aya 48 katika sura ya 5. Allah anasema, na tumekuteremshia wewe Muhammad kwa njia ya haki kitabu ambacho hii Qur'ani kinachosadikisha yaliyo kabla yake katika vitabu vilivyotangulia na kulinda sheria zake, basi nawe hukumu baina yao kwa aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wala usifuate matamanio yao ukaacha haki iliyokujia, ila akhir aya. Na akasema tena katika aya 105 sura ya 4, baada audhu billahi minashaitani rajim, inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi litahkuma baina an-nasi bima araka Allah wala takun lilkhainina khasima. Tafsiri ya maana hii, hakika sisi tumekuteremshia wewe Muhammad kitabu hiki kwa njia ya haki ili upate kuhukumu baina ya watu kwa kufuata yale aliyokuonyesha Mwenyezi Mungu, wala usiwe mtetezi wa mahaini, yani watu waovu. Na kama alivyotujulisha tena Mwenyezi Mungu katika aya 64 sura ya 16 aliposema, wama anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Tafsiri ya maana hii, na tukukuteremshia juu yako hicho kitabu, yani Al-Quran, isipokuwa wabainishie yale ambayo wamekhilafiana, na pia kiwe uongofu na rehma kwa watu wanaoamini. Ama lengo la nne ya kushushwa Qurani imekuja kama ni bayana na mawaidha na pia shifa na rehma kwa wale wenye kuamini. Aya ya 57 katika surati Yunus inatupasha juu ya uthibitisho huo aliposema jalla waala, baada audhu billahi minashaitani rajim, ya ayuha nnasu qad jaatukum mawidhatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur wa hudan wa rahmatan lilmuminin. Tafsiri ya maana hii, enyi watu, yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu na ponyo ya kukuponyesheni yaliyomo vifuani, na pia ni uongofu na rehma kwa waumini. Katika aya hii tunaona kwamba Mwenyezi Mungu ameileta Al-Qur'ani kuwa ni bayana na mawaidha kwa walimwengu na kwa watu wote bila istithna, bila ya kubagua, kama aya ya 20 katika sura Al-Jathiya ilivyokuja aliposema, hadha basairu linnas, yani hii Qur'ani ni bayana na dalili tosha zilizowazi kwa wanadamu wote. Wakati huo huo akaja na istithna, yani kwa lengo jingine mahsusi kwa wale walioamini Qur'ani, kwamba itazidi kuwapa uongofu na rehma hao watakaoamini. Ndipo aliposema wahudan wa rahmatan liqaumi yuqinun, ni uongofu na rehma kwa watu wenye kuyakinisha, yani walioamini na kumcha Mwenyezi Mungu. Na ndipo aliposema katika aya ya pili, katika sura ya pili sura al-Baqara, dhalika al-kitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hichi ni kitabu kisichokuwa na shaka yote na ni uongofu kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Mbali na uongofu na rehma nyingi kutoka kwa Mola wao, Allah ameileta Qur'ani vilevile kwa lengo la shifa. Na shifa au ponyo imekuja kwa tafsiri mbili, shifa ar-ruhu, yani spiritual healing, na shifa badani, physical healing. Hii zote ni katika malengo ya Qur'ani, kama ilivyokuja katika aya ya 82 katika surati Isra, Mwenyezi Mungu anaposema, baada audhu billahi minashaitani rajim,
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Na tunateremsha katika Qur'ani mawaidha ambayo kwayo huwa ni ponyo na rehma kwa waumini, wala haiwazidishi watu madhalim isipokuwa hasara. Hasara ya maangalizo. Hakuna shaka kutokana na siyaki ya aya, shifa iliyokusudiwa hapa ni ponyo la kiroho, yani utakaso wa moyo na machafu. Hali kadhalika shifa inaweza kukusudiwa ni ponyo la kimwili vile vile. Kwa mfano katika aya 44 sura ya 41 aliposema Mwenyezi Mungu, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaa, sema ya Muhammad waambie hii Qur'ani ni uongofu na ni ponyo kwa walioamini, sadaqallahu alazim. Na kuna riwaya kadha zilizo sahihi kwamba Mtume SAW aliwahi kuidhinisha ruqya kwa baadhi ya masahaba zake, naye alikuwa akiwahimiza masahaba zake kusoma surati al-Baqara au muawidhataini kwa ajili ya kinga na mabala. Na surati Yasini na ayatul kursi na surati al-Fatiha ni shifa kwa mgonjwa akisomewa kama ilivyokuja katika hadithi mbalimbali. Na katika miaka ya hivi karibuni huko Malaysia, katika chuo cha kimataifa cha Kiislamu, International Islamic University of Malaysia, maprofesa wawili waliotakhasas katika fani ya udaktari wamekuwa wakifanya research ya muda mrefu juu ya tiba ya al-Qur'ani. Na wamegundua kwamba kisomo cha Qur'ani kimeweza kuwaponya wagonjwa kadha wenye aina tofauti za maradhi, na zaidi wale wagonjwa walioathirika kisaikolojia na wale waliokuwa katika hali ya hatari. Visomo vya Qur'ani vya mfululizo viliweza kubadilisha hali ya wagonjwa hao, kama walivyothibitisha wenye wataalamu hao katika makala yao walioipa jina Healing Secret in the Holy Quran, tiba ya siri iliyomo ndani ya Qur'ani. Makala hii ilitolewa mwaka 2016 baada ya matukio hayo ya risaji waliofanya, Allahu aalam. Ama lengo la tano ya kuteremsha Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala ameleta Qur'an ili watu wawaidhike baada ya kuzingatia hoja na ujumbe uliokuja nao. Kuwaidhika yani at-tadabbur, mazingatio, yani imeletwa Qur'an kwa ajili ya mazingatio, at-tadabbur. Na hili tutakuja kuona ni lengo kubwa kabisa. Kuwataka watu wanapoisoma hiyo Al-Qur'ani wapate mazingatio. Watakapoizingatia na kisawasawa na kuifahamu vyema, itakuwa ni rahisi kwao kufata maagizo na kukutii amri zake na kushikamana na mwongozo uliokuja nao. Ushahidi huu kwanza tunaupata katika aya 29 surat Sad, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkaru ulul albab. Tafsiri ya maana hii, hicho ni kitabu tumekuteremshia wewe Muhammad kilichobarikiwa ili watu wazingatie aya zake na wawaidhike watu wenye fikra na akili, sadaqallahu alazim. Na akasisitiza tena Mwenyezi Mungu na kusema, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Tafsiri ya maana hii, hii ni aya ya 24 katika surati Muhammad. Je, hawaizingatii hii Qur'ani wakaisoma na kuichambua na kuifanyia utafiti wakaielewa, au kwenye nyoyo zao kuna kufuli au vizibo vilivyozuia kuiona haki na ukweli? Tunaona kwamba katika aya ya mwanzo Mwenyezi Mungu alitumia liyadabbaru. Lamu iliyotumika hapo ni lamu al-amri katika fi'l mudhari majzum. Na ikawa ni wajibu na sharti kwetu kuisoma na kuizingatia Qur'ani, na amri hii imekuja kwa wanadamu wote. Ama aya ya pili imekuja katika sikati istifham, katika hali ya mshangao, afala yatadabbaruna al-Qur'an, katika hali ya mshangao, vipi na imekuwaje watu wakashindwa kuitafakari na kuizingatia hii Qur'an? Na ndio maana katika surati An-Nisa aya ya 82 akasema, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, na lau kama hii Qur'ani imetoka kwengine kwa asiye kuwa Mwenyezi Mungu, basi wangeyaona au wakagundua makosa mengi mno. Na hili jambo la atadabbur ambalo limetumika sana katika Qur'ani limekuja na tafsiri mbalimbali, linahitaji maelezo na uchambuzi, na inshallah katika nukta au section inayofuata huko mbele tutakuja kutoa maelezo yake kwa kirefu. Hata hivyo, mtu hatoweza kupata mazingatio yoyote asomapo Al-Qur'ani bila ya kuhudhurisha nafsi na akili yake katika yale anayoyapitia na kuyasoma.
Na ndio maana tukasema sharti la usikivu na sharti la utulivu na ukimya ni jambo la wajibu katika kusoma Qur'ani. Ama wale Waislamu wanaosoma aya za Mwenyezi Mungu bila mazingatio yote na wala kushikamana na maagizo au amri zake, Waislamu aina hii wanatoka au kujivua katika kategori ya waja wa Mwenyezi Mungu waliowema, bali wataungana tu na viumbe wengine ambao wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu haziwashtui wala kuwabadilisha hali zao. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala alipowasifu waja wake wema alikanusha kuwepo na sifa hiyo. Aliposema katika aya 73 katika sura Furqan, alisema walladhina idha dhukiru bi ayati rabbihim lam yakhiru alaiha summan wa umyanan. Tafsiri maana ya aya hii, na wale ambao wanapokumbushwa katika aya zake Mwenyezi Mungu basi hawazifanyii uziwi wala upofu. Naam. Ama lengo la sita katika kuteremsha Qur'ani ni kipozeo kwa Mtume Muhammad SAW, ni relief au comfort au faraja, kwani Mtume SAW amekuwa akiudhiwa na kukadhibishwa na kutukanwa na watu kadha walipinga ujumbe wake, walikuwa kimfanyia kejeli na istizaa na kila aina ya dharau na maudhi. Qur'ani inakuja kumfariji mtume wake Muhammad. Kwa mfano, katika aya ya 34 sura ya 6 Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, walakad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna. Tafsiri ya maana hii, na hakika walikanushwa mitume kabla yako na wakavumilia kwa kukanushwa kwa ujumbe wao na kuudhiwa kwao hadi pale ilipofikia nusra yetu. Na katika sura Ar-Ra'd vile vile Allah anaendelea kumpoza na kumfariji mtume wake. Aya 32 na aya 42 zote zimekuja kwa lengo hilo hilo. Aya 32 Allah anasema, na hakika walifanyiwa kejeli mitume walio kabla yako. Ama aya 42 Allah anataja vitimbi na hila za watu waliotangulia kwa mitume yake na adhabu iliyowashukia na kadhalika. Na katika sura Al-A'raf aya ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litundhira bihi wa dhikra lilmu'minin. Inshallah tutaendelea katika episode inayofuata. Wassalamu alaikum.